Wakenya katika maeneo mbalimbali wametoa maoni mseto kuhusu bajeti hii ya shilingi trilioni 4.8 ya mwaka wa kifedha 2026-2027. Wengine wamehisi kwamba bajeti hiyo haikuweza kushughulikia gharama ya maisha inayozidi kupanda. Wengine wana maoni kwamba ni hatua sawazishi ikizingatiwa kuwa taifa hili limekumbwa na misukosuko ya kiuchumi ambayo halingeweza kudhibiti. Umeangalia kuhusu prioritize security sana kuhusu kuliko mambo ya education, to the extent yesterday he came out clear and addressed about the education system, because the information from the Ministry of Education, there are more than 200 schools ambazo saizi zimefungwa. I think more than 3,000 students wametumwa nyumbani. This is a crisis. Mwananchi wa kawaida kama sisi, juu sahii kuna budget ile inakera raia wa kawaida, juu mambo ya economy ya Kenya tunajua imepanda, uchumi, mambo ya mafuta, mambo ya shule, so wanatuongeza bajeti badala watupunguzie mzigo. What we need to do to be able to ensure that these spending bills are not only progressively paid, but that they are fully paid. The second bit of it, of course, is the Auditor General and the Controller of Budget. The recommendations that they've also been given that are also as an expectation of the Constitution on what they are supposed to do, or what counties and even national government, ministries, departments are supposed to do insofar as spending bills are concerned. So these are some of the serious challenges that we still believe that the country has to grapple with. We need more money in that sector, so that the budget that has been allocated for the agriculture sector must be increased. Like for example, sugar sector, we had a deficit of around 10 billion, but what we have seen in the budget is around 2 billion. We want the sector, the sugar company, sugar sector, be given more money, so that the farmers get what they're supposed to get. Mafuta mahali imefika, mimi kama driver nikienda Nairobi, nikikuja na kunywa mafuta na bagi bila pesa, naenda kwangu bila pesa. Mimi mafuta kulingana vile imepanda, at least isuke kiasi, tuone kama uchumi itakuwa mzuri. Juu mimi nimekunja kutoka asubuhi huku, mimi ni dereva boda na saa hizi njaunda kitu chochote.